Dhani ndo atwanyelela mitambo ni tuambukie tena kilungu cha muka tuambia saa 12:30 ni tusonge tena mbe tuamina bilingo ama ubo tuamina mathangu na yuni onena nyewa imo kwa imwe otondo twika kila wakeli twithatu kwa mana bana tongo ikibadhukanio kumelembe tane yitu ya ukamba konena nisia maundu kibadhukanio na tongo umunthe twina motongo wa amuika na tunanisia yulwa agenda kana mubango wa amuika kabina katwelekelosa kwa nini monene wa mwaka wa ngili ile na miongo ile na muonza umunde twe wa kele matukuni 12 mwezi wa katano mwaka ni wa ngili ile na miongo ile na thandatu ni twarasas kithu kwanzo mo kalibu thini wa kilungu na indike thawe na ikulio iyo koni andu mamuika na oingi ukethe wa uyenda kumya woni yolo wa unene witu wa mubango wa amuika wiona amuika ni matoetie kana amuika ni matoetie kwa liula utongoi usakwa nini monene wa mwaka tuendete utumani waku kwa ile itatuke ndayo mwitano na ambayo utumani mkuviva tende vya mbea na ndetu Mutongoi TV na ndeni wa mitandao yitu ya mikumu kanelie Facebook na YouTube. Facebook ni Mutongoi TV na YouTube ni Mutongoi TV Stock FM official na ende tuwe live kana imwe kwa imwe ndeni wa mitandao isu yitu ile ya mikumu kanelie kwa tunena niye yoloa muvango wa amuika mwakani wa ngili ile na miongo ile na muonza kwa wiona amuika makethwa mayete waliuku munene ndeni wonsa kwane tuendete wa 2027 karibu kilungu na my brother ni kwa tuwatinda ne wamukie nesa nweze na mukatene nona kama na mundu nona no kutinda lakini nengetiwa sawa no sawa otherwise we museo ni museo karibu kilungu ni mobea ndwa kuthoche kilungu ni kino tinena ni na andu maitu na tukithi kuminukilia ni tailite kwithi watinda mawoni meu na tena mesilia meu kwana na balati endete especially perception ya utongo wa muika ni kwithi wa malama ingi na lati ya muika ni atongo maoni na u nusio yesa kubika na nenzele tumeawa ni andu kusenga muika nikana withi ni wande wana kuiwa kibinduni withi wina umela mesa nile kwikiwa maamuzi mekwikwa kuwibinda niyo yibikite ila twaite muika no kwithiwa we mesa nesu na no manda ibela sio mesa nesu ni kwithiwa tutebo ona kitu kiivo. Alright, you nenda tuambie imwe kwa imwe na muvango wa amuika muvango wa amuika wa ngili na miongole na muonza ni wiva nondo usakwani no thengeye no mwaka ni kana no ibindani no mwaka ni wa ngili na miongole na inya balatu oni amuika meyumelia na kwenda ku demand na ubendo ku mass kumeyanginya finance bill ya 2024 ya kwa itheka wa amuika ni mone kiyu mambia kwa tabina so muvango ni wiva 2027 muvango la wiva ni kwithiwa kana kuma Kenya yosa uhuru 1963 nitithitwe na muika ingitiyo ibinda yambe ya muika kwithwa me utongoini oisia ona Tomboya ayuka kwa assassinatiwa wa miaka yanata withi hai wa muika wasisia ona ile mbetani ya Afrika andu ala maitie mageuzi ta Muammar Gaddafi wa Libya wa miaka 28 ayuka kuete mageuzi na kutwikithia Libya bikebale na bikie ngine binda ile ona likele ilwe ni mu America amo wana anga Libya ni asiata ni asia change kindi ni wandakame bio ya muika ni kwithwa ni momena maondwala meo na mena mesi liala fresh na meko na ndibala yelekele especially vinda yeye kwitwa ya digital IT. Yes. Mondo Felix amuika una weta yulwa mesani abayulu utongo yesu wawete bina kumebinda Tomboya nginya omunde tuoneta na tongo imamuika amwe melito mayiko nena mwa ona mheshimiwa Kalonzo alikidhila ni kuma straight from university ewa muika na nginya muika da disappoint yes hu andu mamuika ibindane esio ndena kabinda kala webitu we connect na maundu ma uteti nuko na andu mamuika ma connect nesa ondu violate mesani ya yulu muno yake uteti bake ekana sie kumebinda ya multiparty amuika nimethiwe mamba ucio kanganetina wethiwa party wa alame kuoneka mesia sana meitwa activist meitwa andu athuku na upinga serikali na maume wa muno na wethia generation bingi andu engi ni makia kuungamana kwa asianiti kwenda uteti watwika ni wandu alame kao ni wandu alame kwenda kukwa nundu alangi lakini kwao yukuma ibinda yetu ithiwe na maandamano nundu wa finance bill 2024 muika ni wa mukie waandamana
wale finance bill no yenda utongoethia Ruto wethia Ruto ndatongoethio na nziesu no ucio ukambe kwibanga mose ibandi mose kura na hindi no mayumbania kukitia miana ya siasa ila yethio yekuma MCA senator governor MP women rep no sumbe miana sionde amwira mokamba ni tayari ni kwithata new generation of leaders yeah ku mwika wasekana kuma ibinda ya Multi Party that is 1992 yeah uona mawazo masoki tina hiki nwesi binda yu kaula waiko na kwethi wa youth for Kanu ila ya tombo nomwe umawone musumbe na Ruto andu aingi na families mbingi ne siabikiye kwasi andu mo osindila itende na kusiona umundi utombo wethi yani wa kutele miandu wethi utombo ibame sana pati wa ndwala mekwendekane andu fulani ni kwethiwa silikali mbingi sienda andu ala mekuikoso na muika mono ndo haithemo ainyamo mo aitwe makia na ichu nicho chukie chethiwa in 2024 lakini pandu ba muika makie makitie kumea na maasya yuyi paumu tubata nipo tukite na metikila na maasya titi bila sionde kila tete no kibila changa yula wetu ne nondu kiuba imondo ikata ukibikia tazi bila sionde netekwetia no kamba na ya muika imba ni mwiti bila sionde kila tete kibila kamba no cha musumbe tete ya Kalonzo ingi sionde netekwetia onogote nyengwete kibila cha senator wa Machakos County na alama ya kuchenda meyumbanisi a very tough contest nondu ki nikiobeta na itu ithia muika tigma ya kiasi endu sionde kuwa muika nimeyumbanetie vilivyo yeah not asie ateti muno asu uweta asumethitwe utongweta kwa ibinda yasa muno menda kutumia amuika ibindani ya uteti na kampeni peke yake na mamina kiu mayolo nemo ona ho yino mande na matutumia na icho tikwithiwa na ibinda yumu muno ni kwithiwa ila moi wa manie kana yunibethiwa competition thini wa siasa kwetha Multi Party kanunda kete sikivile chama kimwe chama kimwe no introduce yembesa siasa na mbesa la siokie siasa ni wethi yani sioka siongelekete na siongeleri na undu mbesa siongelekete thini wa campaign kunengo handouts na we economy yitu yende na uthuka ukethiwa andu nimekuya mbesa sialite kwitha sisi ya witi ayete eko kwetia kura nasio mako ya mbesa sialite kwithiwa si fund capitation ya kisomo oko kunenga chao silingi manele nikanasio kengi kivilani so ni wote kwa siai muika akiema ondwa muika eyumilei nimoni kila kithiwe kuya dikiri mwana ke mura dikiri ayo neto ni kuprint ngobia siamite andu makoso mebuko ya 80 wa 10 silingi 20 makayeba mtu nundu ni alangi wa chama kila mege kata so andu me ready for change andu maikwenda kusisia ukete na mbesa sianata meenda kusisia uina mipango miao kuhusu kisomo uina mipango miao kuhusu kiwu uina mipango miao kuhusu one mbaye yitu niende na kukitwa muno na kila kiende kitwi na atombo imaitu na meo vindias mukamba we kitwi ni mukamba ndakame ya kitwi kuya tangwa babe ya tangwa kitwi kuya hombe kuya hombe kitwi kuya anzaoni kuya anzaoni nyine motwi kitwi kuya twi na kuya ndumaitu so ni maanisha ndakame ya mukamba ni mwe na balabe mwana wa mukamba okuthina ithio ndeni taileto ni kukila na kunena na atombo mukamba maeka kuwekea Enoch na Irene Kasalu na Kalonzo mokile ndio na alama ndiye silikale ni masa siani ndiye silikale ni komanda siendo nitemosia yesi siendo si mambo ando kamba machuao tuzo karambe sana no nene ilobia siasa situ ya Kenya nawezi nya na kunitwese kumelatu asalokile twaithe siasa situ kuna wana mbesa na ando aingi mamoika tuina mbesa hivi mbingi ziyako kuna nuga mondo ibe mwana mangu edukesi yaze kana yati sikebela cha MP na more than 100 billion million yana imwe nitusenza kana mbesa nito megamo no ibindani ya siasa wendo tutapye kana ibindani ya 2027 mbesa siela siena wasia mono na owe na kwa tuweze naza kana economy ndo yili mbesa nene na mono siasa wicked ni ground nezuki siana naona bado maina land bado mbesa play key role in this politics na nendo mutavisia bao mondeu nyethi wane munatia news na nimwe sisi ndula siende kuma ibinda maandamano ma 2024
toka 2025 binda sabasaba na the first anniversary tililikana ikuna ndaka menete kiene kwa asiana sie kwa asia tikwenda maisha meutu bine tikwenda andu meutu silikali kutumia mbesa nae tikwenda silikali ikunenga ne mauya no lusani ukethi ya kabile mweta yo kunengwa uya siana mbinge siakwa umundi yo andu ni maolilwe silikali isu ni yo yanangie kisomo wethi ya kuimbezi siya capitation na mbesa isu ni mayete na ethi wa mwisa kuwa andu nundu wa mbesa Ruto no kuchoka kibilani lakini etha mwisa kuwa andu ni kwithiwa ni mwendete ciana cienu ni kwithiwa ni mwekwenda uima wa mwe utu uiti na health isio kebala ya ilite ethiwa ni mwekwenda withi andu ni makwata mawea na industries ni cia revive wa ba Kenya yitu kuna kura kwianana na manifesto ya Mungu mbia ikuthuima andu onthe ala mekwitia ivila mumane ni mwananganya endeto na oye bana ena kashfa na lakini tiko kita unenga ini mwana sikamusungie kila mokwenda kichuko motethi mwana kikabika kweli yo kacheno ya mbesa bona ikesodela kacha ya mbesa ndo no azene introduce we no ligana ibinda ya no tieto wa jirongo ligana ibinda su matukwa mbesa yetembyo wo kacheno ene ikeso ila umbitie ba wambia nitio kwa manatinene kuhusu muikanililikanile na review yo ta colonize iwata no cultures ya kunengwa handouts niyo yatumie te colonize ano ze handouts yo ka ndo wa ucha ndo uchosu tuina mbesa tina mbesa ni sawa lakini tina siendo sia kweka koya mesieni na sia emela te yumesi na teka utuyula wikitata wailite wa this school with ya siendilo so medwa ni different na ila ukweka in practice kwangaleka ni wakili eyuma school yesi kana kosa hongo ni kutuku lakini ayuka kukwambia kosa la hongo nukona uma school wisi wailite onenga ne standard fulani ya chemical tasi ni fertilizer noyuka uinenga ne lower standard uma school wisi mwalimu na elite professional ethics ya kwa scientifically kwika 1 2 3 no yema kwika hu not unless tisioke tabia na mituo ila ya elite Kenya as a country tibadhuku tithatende nae nundu tamaa wa mbesa tamina kubitia mbe yimaanisha nenda silingi maana ile nolwa ni mwana wako kwenda kisomo yimaanisha nenda silingi maana ile nolwa kana ningwenda ndawela na hospitali yimaanisha ningoza silingi maana ile na ndiolo kana kwa malelo na masio kwa mali tukwita kwikata mema seogi yani titrade wikwa ni wokwasi na cha na wali moyona uni wende nesa moyona ninge kanesa moyona atokuima asu atongo asio o mabatakula nondo maina mbesa example nzeni Professor PLO Lumumba ni wetisi kivila bahai lopi ndaki kwata example ingenzio ninye na hakuna angia ingi nimekwenda kunena nikana maumili example nzio nitamiguna sindilo nena na hati sio governor bahai lopi wethi anda kwata ngwatia desi ati baitu ibinda yeye bikie moika eyumiliate mwiliondo mwili buke kule una million sianata una billion sianata inenganeta that better option ekandu meke utwi amwikanwe no wa muno kibela cha president if ngalakane bawo kamba wasia nicha Kalonzo Musyoka yu amwika nicho mekwenda kwa tongoyi twasie nenge anumama kati makaza kwa wonde onazo angimena myaka wesingi makaza kuwa mundu amwika nicho kwenda kuma kuya tongo yala kwa 2027 atongo onde ala mwika nondo ila ngitoa bana kutwanene yani ko card na amwika ne mosi yakura kwanza kwa wingi na exercise no yende ila kwa constituency na kwa anniversary towers na huduma centers na next year nebe kwa bingwa ingesu ya wanda kwa wingi kwa amwika ne mosi yakura ne chao menda motongo wili hata nicho meenda kwa tongo yala makasa kwa 2027 and relatives kosa kwa 2027 tiando momete mas kana Pluto na ndo titwe na moba Kenya tiando momete Uganda kana Rwanda ni ando titwe na choma na moba Kenya mundu yote wethiwe ena ma issues tambe kuisia values ethics sia mundu sili hata I believe ya imchao mundu yote utekupitia ukitei wa amoika mbe nikwithu amoika ni 70% of the population amoika ni 70% of the voters amoika ni 70% ona either ni 8 ni 70% ya population yaka either ni anake ni 70%
percent ya population ya ume ni asia tienda mundula ukwendekethia maundu makoneti amwika ethwa ni empowerment ethwa ni kuisia andu ala PWDs tikwasia tulo ni amwaitu tulo ni anau wa nina ku empower mwika yemaanisha families ni ethwa ye empowered ni kwithwa nyetakwa kuni empowered ndiye makuya mwaitu skali ndiye makuya mwaitu my sisters na langi na uswa na langi okay lakini party bikite tuka kunenga andu matuye uyani ukethia iwe nina kwata ngilima neli ni wandu ikithia mpimbo atangilima na muonza urithia bandu ba ni the yange nuke nitethia andu ingi na kitambatanga onangi me kitambata ukethia ona imo wongela iko ni wongela kiveti ona no lilwe ninyo wa kwete stare chao ula wake tiasiati tisisie tabia cia mundu titanambo iko musakua ni kwithwa ethwa minyango acia netia o senator andu makangundo andu masinga andu takalama mabama boko mathe bakwitwa mundu makulio mwana ke watu ili hata aithi cia mundu meunda semba na mapela mene ukethia wathiba wika oversight ethwa wika accountability we mwani. Are you transparent enough to be trusted? Right. Are you honest enough kutrust wanasindu cia andu mama sako maundu asu ni moti kwenda withi amwika nitasisia niteka vetting ukosa mundu moko mwasome abana ekiona yela bakwatie mwanya wa kutoa tiuka titu ithio ninyo mwenda wa MCA timwethukisie ninyo mwenda wa MP ninyo mwenda wa senator timwethukisie na teithi tikeke mautu maitu tika kite kumini akuya balasani kwikelele ni kwithirela toka we nengania ni one tap nengania haithia wa any communication yende alright niti kwenda tithi when more of listening before we make the decision na tuna eneo la serikali na kukwata mbao wa mweka the current administration under President William Ruto yeye to yena mibango fulani ukiwa nyota fund amwika besa nyene ndize mwiko kwanza ndi mwata na kama na akiambia wewe umeta makuene ambia ni wakwati hizo ya nyota kwa mfano ende bai biashara wekea na niwende takwasa ila ingesi ya kele so nene tuloa serikali mibango la ithu nayo yuloa amwika kwa youth fund kwa mibango mbingi ya serikali ya kukili amwika ni mibango yesu yibo nikiamwika ingine onyama serikali yetekere mibango na sondo baile nondo wadhukiza tanyota kwangela serikali yendi kila county serikali ni isi ilateka latinja niwe tono to control nesa especially evyo serikali ye nandu mate kwende andi also evyo serikali ye nandu me ku promote policies sia World Bank policies sia IMF na policies sia the westerns na the easterns asuna andu matatu ndio sio kuma ila mama mieka na Africa nendwi na menda ukethia tina mana mokie matu yatilale tiboy kumbe mama kete kutala muthanga witu ndu we fertile undu tina thabu ba ungwandi na mama naka na kizazi chonde cha mu Africa chaile kuikalagwa kesi kana ni cha kutetu chaile kuikalagwa kesi kana balama ile Africa ndikindu nikana withie mama kakitakuka nengiona u France ndeba makakitakuka maka muthoima makathina isi ndo na mwitio motekindu enda kwa CIA President Ruto ni mwalimu ni mwanafunzi musio na nicho ukona kutumika muno ni mukoloni nikana withie nitawatumika ku colonize even the whole continent ya Africa kidogo talking about that nali kana weomba no wende Nairobi nenda connect Foreign Summit na inde nibedhe na makole muno yulwa president wa France Emmanuel Macron kwitha ba Kenya maoneni alo kunena na inde ngono ayanda connect na America poverty nenda connect America poverty na colonialism mundu ila mokie matonia teina kendo matune sukali no iwanithie tema ila mokie matonia ona religion yitu ni nthuku matune Biblia wehithiani matu disconnect na our ways cia kuthaitha na twetikila na moka ende no mambe ya ende no ona kutukwata ngombo kwekiwa meli ni mukathi kutewa mukathi kwema ange makoawa ange makaiko bingi yawa isokoni ta museum aisiana siuke kuona undu black man William ni monkey chuni choki buthia kila matu buthe isie nela mo Faransa umanie ni waisi grip ko ya West Africa ambi ya ku attack ila colonies ya isia mongeleza
ila ya Commonwealth na to attack esi kana Commonwealth yokete in East Africa ta company British East Africa Company we are wayo ku extract we are wayo ku exploit na we are wayo ku twako yako mamina ku extract that my twako yako mamina ku sevya sukali na iwasito my twako yako mamina ku na munzio minambuzio nzonzio my twako yako matutiye chao matutiye bathe so mubalanza ila with the West Africa neyo siwe ne America actually Traore ne Moika mubalanza ila with the Senegal neyo siwe ne Moika president wa Senegal ye 36 ila with the no lose a grip asyo kaingi ko kwito quicker assimilation okiati na kwasi wanuelewa muno maundu ma Pan-Africanism na kenero mukatili wambe na nitisi enda ku plant asumbe kula wazi nikana asumbe asu mamuthukume waisende ilambingi wa colonized central bank siande isu si France nicho Traore na lele na mina ole within one year uchawa dhelaba Burkina Faso omonde ni maibite makwani mo onde nenda kuya Moika witu ni vyeti tona kukombwa ndeno yaitu uwezo fund nyota fund isu ni poverty schemes sietetwe na ndumo na kuosa fuliza kwa simu na ndumo na kuosa mkopa with ya kikombe kiki maaneli wakitewa maana nani na yu kidogo nyota na mayo tunga not a grant ti pesa unapewa enda ukaige biashara ni kutungwa mbesa hii ni part of the budget waisha nyota fund mwigano kutunga yitu niyo wanengwa Felix July 22 mu utumba kuyana na nondo utume wa serikali sisi aoneza unuza mukuka si mauta ma kukuete ya Mungu kane mambati this is we are set connected but we have to think how we interrelated undu chain kiki endete ezwa munuza ukiumu ambati weto court ezwa munuza skala B18 ambati weko toa so we are saying kaini na nengwa ngili 22 waambia biashara myao isu ni nondo mona kuinza yima ubweke yima ila uendeni wayo yani imani na wenda kuinza mudhango buye imani ubweke yima yeba kumikobola yose tuyonde ni Ruto na serikali yake kuma 2022 ngino monde almost a tune of 8 trillion a tune of 8 trillion within 4 years ever within 10 years anaina almost 4 trillion in 4 years ena 8 ena double ya ila siyosetwe ni uhuru na waise maendeleo mekiitwe ni uhuru na onakauko na kwa yanta complain ya corruption na maendeleo mekiitwa munde ni dunia ile sikibathukani ibinda uhuru ni weki SGR ibinda uhuru no nekio maundu make maoneka na ongela lelusu wa kuitwa mauchao ongela lakini umunde tewa nitiakiwa tumetenga tumefanya na mbesa ni billions na trillions ila siye kwa sha kwa education wewa capitation pay ghost students kwa equalizer fund aikendu itikulia itisa kuelekela ba Amoika time kweye involve na sindui na tiende te finance billing bottom 6 na hii stage ya public participation ni kulia Amoika musisi finance bill isu Mosisi yeye baba wametumba ni kuongelwa tax wa 5% at the point of entry imani shata Mosisi baba wapeie ya nduma 30,000 and below ile ito ni kupetwa ni kweke bandi ni waisi yeyo besa isu si tito na kupata besa ila tekwenda titaminete kwegara kwanza yeye azia tukakela ndo anondo ni Messi yaweza legale ni waleta koti zenu the poor are the majority and walanja ni mwaingi no wose ngili 10 kwa ndo adhui atano lakini wose silingi 10 kwa nja milioni 40 no yeye wao kwa hata silingi siana milioni ando hawa kwa atilangili 10 ando atano wao wanasiana hata so tienda kubana hii uniki nja epine yawa okay true ejewe Moika uyukila wite kibila ithi wa mbe we mutetei wa nja tikwa sekwila na mali ni kuthuku pia protect and wala mena mali maikyo venwa nundu makete kwikata kubenwa hii Felix tushoka ba kwa umbano wa Africa Forward Summit twanene ngwa France ni kwithiwe kwa kiwasa hii wetikila deals 250 deals sia kati wa ndea Kenya na France maondoni ma energy maondoni ma infrastructure ukona ngwatanio ya Kenya na France taikuda positive utena negative ndo wireless okay
ithiwa yina positive ithiwa ni energy sector andu maitu ni mume uthukuma bau ithiwa ni energy sector materials cionthe na kila chintu cionthe kisosi waba pakwitu local ithiwa itena faida ithiwa France meuka na timu yake kukuna wiba usu ithiwa itena faida pia ithiwa ni companies tasi titwikithwa consumer economy na mau ithiwa ni mume produce instead ya ila produce ila simbi situ produce ya pia tisite kuko so ithiwa pekingi France relationship at the end of the day we were mekwenda military base ndio kula kuonge kuondema kwethitu so oka na kububa na kunena nesa kwikela assimilation niwe yuko ya West Africa meya West Africans manene kibalanza meya West Africans meto masito makibalanza ni kana with the way civilized yimokie mayasi they are more pan-Africans than any other European country in the world imaanisha hata nimeonea na Kiswahili nimeisaonea na Kikamba na maitu yao na lokela yitu na that is how mundu usu wili oka MSC muno no ndo mwana yibanya uka ya musiusu njamwete akinana kina uka wina mandeto masio so kila kitu sisi munangeleka ni Monde Felix one of the deeds in the expansion ya port ya Mombasa kisiwa cha Mombasa ino ni company wa France niwo noni yiba si something no kwitha we tongwese kindu kiu cha kwamya kisiwa cha Mombasa kwa hiyo lete kana mawilo nazo metha memo tete kwa Kenya tha Kenya no kwitha na ikwatania nesu no kitha watu tena capacity tesu you company tosu wa kuthandasia kisiwa cha port Mombasa twina otonde ki port ithanda we yikwata no si port is kongalo terminals ni gate tiwo na terminals siongelwa chau chuma letwe kana chau ketetwe asiyo makulu toilet kwithanete gikulia nipigwa Africa yetu entry points ila strategic that is West Africa and East Africa two entry points ya West Africa na East Africa entry point ya West Africa ni yemie ni kwaka port isu Senegal no mio kwa Mali no mio kwa nafasi mingi marina Atlantic Ocean the other option ni East Africa Indian Ocean ko East Africa sisi ya East Africa ni gateway ya udhiba Wesila Mombasa no the Congo no the Rwanda no the Sudan no the mpaka Burundi na East Africa ni chao yenacho then wa mithamba yoye na chao kila ki West Africa no choke East Africa lakini nzia ya kuchosa ni tofauti ni ho ukite nayo so ku expand port taili te kwithwa te kesilia muno nundu wetaku we maana te sama nana baadhi no so media mwana akathukuma port ni sawa lakini hivi kuma port either I serve interest siao ni sia Africa kana ni sia mkoloni nicho tikwa asia bado tukithi kusakwa tongoi iti kwenda mundu utona kwitha diplomatic enough kusebia policies ila sio interest sia Kenya sia East Africa na sia Africa mbe nukwithiwa sindu isi on this ikikwa sina environmental impact sindu isi ndisi ikikwa sina health impact na impact isi yuko tiwaba kokwitu alright nende muzezi ya Mutongo TV anende na kilungu cha muka twende naonena ni sia yulwa muvango wa amuika kabina katweleke losa kwa nini munene wa ngili ile na miongo ile na muonza na twina ke Felix Wambua ni Mutongo wa amuika kuma va account ni ya masako na ni muka twa amuika laba yetimo na malika utetini we uiona amuika nemo osungio nemo makwetha mayete mawali ukundeni wa usakwani wa mwaka 2020 na miongo ile na muonza in short amuika no maketha na stake nene no maketha music noma kada mayamwa then wasa kwa nsu okite ibela sionde kuma kebela cha MCA nginya cha president ibela chedha ndatu ile isa kwa ne wa ku amoika nemo osungio kwanda bie wewe yasiata ile itatu kenda imwitano ile itatu kenda imwitano na ambayo tumani makuviba tende bi ambie na tetu Mutongo TV na then wa Facebook na YouTube ni Mutongo TV esine Facebook na ende YouTube ni Mutongo TV so FM official subscribe then wa channel kitu cha YouTube na ende ndio tumani wako va unungeza ndisoma oitina wanda tika nini tuendea na kilungu ki cha amuka twena ke Felix naona masama ya sembeto munoende tuendea na komunikelia niki amuika ingi make yako etibela kindu chambe nimekiwe wia na mewa etela imwambe kuyana kalaiba timwae
mwatongo imaone cha keli ni issues na kiwanza cha hii siasa undu kili omundi Kenya mwike okelaka sisi anende ne mini school ndiathu kuma bandu ngwenda mbesa cia kumba ni andu cia kuiba ma agency aisi cia yona paitoneka lakini amwika kaikukia na moye involve na siasa ni kweli wa siasa ni sio determine Kenya yitundu kwikala ilie siasa ni sio determine kana ukamba witu nete kwitha na ali mwenge andike siasa isi sio determine kana nete tha na ciana mbinge cie kuandikwa polisi na jeshi na matakitali ne kwithwa mautria sio nde na moya meka wa mesane ya ku make decisions na bethe abateke bila kitu nete manthia cha lazima ti kukulia undu bai kuthi na ithwa wiwa wina maundu eli atatu wali tweni kukulia nitende kwika mentorship ya young leaders nikana withie nitaumia mwia nangi ni mabundi wondu siasa ibanga wa nikwithiwa sio mubangele kitu kitaasya niendete CSR ukatabu wondu wali kala na ma agent mako undu wali tweni ku relate na the security undu wali tweni ku relate na government onatha no mebua nongi na ukethia nitekala ni ithio then nikwithiwa Kenya ni yito ithionde yeah tunenelwa political parties kana siama cia kiuteti siama cia kiuteti ila tunazo ba Kenya utoweta masitwa nisi kithetwe si kailetwa yani are they doing enough nimekwika culture ile itakukwata ambao mweka na ndio za hivi siama cia uteti weza ile region fulani pe chama kila kikumangale kwesu na yu weza ile we na ticket no wina like 70% yani ningitoa kwa elewa siasa sio ndio kuna chama cia uteti are doing enough beki namba ku encourage mwika ni matajie kana no sio kwitha we chamani na pia ni yuma muno it hurts ila wethia we chamani na chama chuki inaonenga demokrasia ila ya elite ila tabikia ba kwa party primaries kana nomination ila utamuchujo ni asiati ila wonie 2024 kwethiwa na maandamano mei maingi mwika waisi wone partless ni kwethiwa ni wonie siama si kama undu kwiana na nondo party leader ukwenda party leader wa chama kiu na it is so unfortunate that andu aingi ni makuniye kubetangwa kwa Gachagua ta deputy president nundu chama chone chaitiona andu aingi ni makuniye finance bill mwene ndio alete kula ebetukithwe nundu chama ni chaisye tekona so ta Free Kenya movement nyene coordinator of Free Kenya movement tasia tendekethie muno young leaders methe me atete imando lakini ti atete imasia ni kana withi ethiwa ni mwamana mwanangania kana kijana fulani kuma county fulani utete ya andu na niwe saungama onethiwa ni chama cha Kabii ni chama cha chao ni mamunenga kura lakini tiasia muno ati avoid chama lika independent palawe kwa injustice ni kwethiwa independent wethiwa we answerable to mwananchi direct lakini yithiwa yu sio muno kethiwa party leaders no malan tondu mubilani yutende to season ndende to the ya IPL yes kwethiwa ku open window ya kuno wa thawa party leaders ma open windows na maisisi ye masakwe Felix no the senator musio mathibaba ange masisi ye nganya no the MCA musio make window shopping make kurelay na the old gatekeepers alama tuemena mo timeta the old gatekeepers ni kwithiwa moni mesi nyeneilie ba ngaswane koti ya Kalonzo no sekipela nyeneilie ba ngaswane koti ya DCP no sekipela nyeneilie ba na mina onengwa ticket ne Ruto ngosa kipela lakini temeati it's a new dawn ni kuche na kwa mina ucha yuti kwithiwa teisisia no ula uswete ne koti yangania tetha teisisia no ula ukukitia PWDs no ula ukukitia amoika no ula ukukitia amwaitu no ula ukukitia ukamba witu no ula ukukitia Kenya yaitu tikwithiwa teisisia muno wala inete na chama kiba so ethiwani bekwendeka region nikusikusewa vya serikali kutegemeana siama and I respect that nikwithiwa wathi mbunge ni utena ayumbe enough no kuimpichiwa
wathi bungeni ya county kana national government wi musumbi wethi wa utena senators utena governors utena MPs enough no kumpichiwa. So it's high time atongo imaitu meka lendi na maethi ya namono na maisi siya siasa ila siya kunio 92 siya kunio 97 siya kunio 202 siya kunio 207 siya kunio 2013 siya kunio 2017 2022 nisiyo March siasa siya 2027 aye si March maundu mabendugu na ende mautumani wa mabodho ikwesela ile itetu kende mwitana. Good morning Erastus Kedia Felix na wimo kuli ya hii mwana wamena utoni wako za kwa President Walter Amwika tena huyo kila tisi kana niti kwenda a serious alange with the netanya ikura kila tisi kana tena one agenda both the united opposition linda mwananchi brigade agenda yitu ni kwethi wana Kenya nzao na serikali nzao 2027 sote tayari wana kwitu kwethi wana presidential candidates ni kanati moiye na Kalonzo Mayenge wa pewe ni Kalonzo ngwaje kiu nicho kila kiende ni kulia mom Amwika meenda chao before 2027 ndo Amwika ume kwenda before 2027 hivi kitanda tose kura na tiyaki kisha kanati tayari kulinda kura sito kitanda tose kura na tiyaki kisha kanati tayari kulinda kura sito na tiyaki kisha kana nitetha na mugu ni kwithi watatwikie ti andu mafujo ti andu ma kelele na timashu kana kura sioyo uketha na kelele isu yote enda kumashu kura sioyo ni kwithi warithio nititiete wietina na tikosa discipline na ndaya ya kumanakana Kenya is a democratic state na for a change of regime ni lazima tithi kula isu yote endete nitinoni kila manekie kuya Meru ni Bere North nitinoni kila manekie kuya Western kwita hata Malava na nitisikana usumbe wa itu yoswa na vina na lave mena vina ni mama ikata meuosa aya Good morning nito wa mudhoka kwitu ni Kanzokea Amwika niwo nimo usungi wa 2027 uzazi Amwika nimo usungi wa 2027 Erastus Kedia mwana osu wako kwitu mwala kwenye mwala mwamono de mwala iwa mono naende akonite nesa Amwika nimo oni tumani unge. Good morning mwamuki hata Felix anena nesa kiucha Franzi kwanza ndio chosa au nena choso ndongeyo tumani unge mundu kwa siya Erastus mwamuki nesa yetu amuki nesa wamuki hata nena muke bya na niwo Amwika ni mama katonya utongo ula wailete 2027 makona kura nesa thina wo maikona kura zaidi meokuna na ni muveano ndo ama compliments nzeo kwa kuma kwa education maitu na tiko saendeto na tiitio ba titabyangi nangi twika motei wandu wono ndo museo katabyo munana tosi kwa tiko na kula ayatabyo andweli atatu me tiko ne kula ne kwisimana maku kuna kura ni moa 1 2 3 ni kwithiwa pandu kusema ukweli ukethia na mundu ni wakuiona ndako na kuro na imwe kuma kusia kwake no isenga we ethia waishi maisha meku ekitaje serikali no ilekoka serikali tu ilekoka maisha maitu ka duniani ni mabotho na tayari tekwikala tathi ito maisha masio etuni tukiyawa ikekalila ibela cia dhahabu etuni ila ume bayo luambe mekalila ibela isu cia dhahabu ibela isu itaile ikalilo na ito bayo luambe etha musia imo kuona mwana angania itwanga aliona wakwele otwanga mwetu angania ni waandikiwa na wakiwa ile kuandikwa mwesu kuangania ni wezi yosu wa mulezi andekea makatembe ona akuni wa ilesi walesi kwa katembe lakini tokitia haki fayo luambe wezi kila silingi watu mekanesa na watu mekabala wa ilete na itabe tangolo sani Felix masami tu ma tonya mwongo kubika buno twari kabando twakwata mwanyonge tukaendea asante maundu ma mwika menda memba inge maiso the last yune anda kunenga mwanya wandateka imwe kana less ndeto cia kusia muthia kwa musia isia uloto cia isi kioko ni cha umunde ndino wa kamera ka asante musia isia ne binda yibikie
yatulilikanekana kitu kitu sawa kithela na kamba ninyo mukusetie kwa kusakua na kunengane ndongo isiamuika katika bunge ya National Assembly, bunge ya Senate na wa county assemblies. Nimukuona mbaila ingi palaibikite wathi Western mena Sifuna, wathi Nyanza mena Babu Owino, wathi Central mena Ndindi Nyoro na John Methu, Ukamba Mwinau. Asio makulwa langu enda kumukulia na ndimutabia kana amwe menyu nyene umwe niteyumilitie nikana tikeyumbe na mwikalangi tikaete Kenya nzio na mwikeyumilie kwa wingi na ethiwa pe bandu kuiwa uyenda counseling, ethiwa pe bandu kuiwa uyenda ugaidiwe undu wa kwetia ibila ino ukaitinena ni bamwe na tienda muno indi kutesilingi 20, tienda muno indi kutesilingi 50 nikana tikabikie na kutungia kisomo kito, tikabikie na kutungia uiti ula wanangikite, tikabikie na kutungia ona position ya mbai itu ndene wa nthi ya Kenya ni kwithiwa waisi askali ni maolekete, jeshi ni maolekete, alimu teina namba ila ya ilite kwa evinda niyo ye ya kukitia nyumba itu ila nene ya Mukamba na muyunga mamuno mutena wia itina wa Kalonzo wa Musyoka ni kwithiwa alangi ko yani masiaisi kila moko thikwika nikana moke mamwike mundu atwika enza wondu wibakite kibu mwebaka nae mukenzo nae ni mubea muno. Asante. Mwebaka nae mukenzo nae na niwe wa 2027 izi ndatonzie mundu efelief katupike kwa muthenyani wa munde rodo na weta kana twa kwata manyonge tuko katunene tiwo andi ni mubea nondo akoka na kwa ile kilungu cha umonde cha muka na kumuzeze ni mubya nondo akoseisia nondo tuyevo otevo wevo na ito tuyevo ikano sezi ane twane na ithio nde nye neto rasa skiru kuanzo mo bonu pura bika muthia wa kilungu kicha amuka ende nengo siokele mwendo ni wa samonza sia mude nyande ni wa bilingi wa mauvongo benyethi laki da kiende no kitika na laki bani wono kitika muno ile mbetani ito ya Ukamba na Kenya yonde ikonyo inya siande kwa oyuti wanesa muthenya wa kwa ila inu ni Mutongoi TV. Kisese cha Mutongoi FM